Boys walitawazwa mabingwa wa dimba la Migori Youth Peace Tournament baada ya kualaza MYTA 1-0. Young Boys walizawidiwa shilingi laki moja sare na mpira, huku nafasi ya pili na tatu wakivuna shilingi 60,030 mtawalia. Mlezi wa Migori Youth FC na mbunge wa Uriri Mark Nyamita alitumia jukwaa hilo kuwaomba mashabiki kuunga mkono ligi ya daraja la pili nchini NSL. Mbunge huyo pia aliwataka viongozi wa eneo hilo kutohusisha michezo na siasa. Kama champions Young Boys, nashukuru sana kwa organization wa Migori Peace Tournament. Tunaomba tena kama wanaweza angalau kwa mwaka walete kama tournament tatu hivi, ndio vijana talent wa Migori waonekane, waende wacheze Kenya Premier League, wengine kama wanapata nafasi ya kwenda nje waende. Tunashukuru sana, we are so happy and like we are Young Boys, the champions, eh? Nataka kuambia fans wetu, tafadhali to support team yetu ya Migori Youth, na tunataka hao pia wafanye bidii zaidi. Lazima tuingie Premier League. Premier League tuko ama tuko? Wangapi wanasema tuingie Premier League?